Vipi, it's your boy Ambunya Kingsley Brand and your PVsuals. People are asking, why is it that the transfer of Benson Omala Ochieng ilikuwa failed or it collapsed? Because after yesterday, it was confirmed that Benson Omala was going to Algerian top tier Premier League, but ikakuja tena ikakuwa collapse. It's because Benson Omala kwa ile club ambayo alikuwa anaenda kule upande wa Algeria ambayo ilikana kama Sportive dula Sauora iliweza backfire just because of ile slot ya foreign players ilikuwa isha katika. And this because ile club ambayo Benson Omala alikuwa anaenda kucheza kule ilikuwa already another deal ilikuwa imeshafanyika, because they signed another foreign player ambaye anatoka kule Ivory Coast, na hii ilikuwa just because of Gor Mahia through the leadership of Ambrose Rache, they delayed ile transfer ya Benson Omala kwenda kule Algeria. Remember this now the second time Benson Omala ama yule kijana ambaye anajulikana kama Benson Omala Ochieng transfer yake ina backfire, na ilikuwa kama Benson Omala angeenda kuchezea ile club ya uko Algeria alikuwa anaenda kukula pesa nzuri, sawia na Gor Mahia pia wangekuwa wanakula pesa nzuri, because kuachilia tu Benson Omala peke yake kwenda ile club ya kule Algeria ilikuwa inamfaidi pesa nyingi sana. Kwa hivyo Benson Omala hatakuwa anaondoka humu nchini Kenya, atakuwa anasalia kuendelea kuchezea na klabu ya Gor Mahia hadi mwisho wa msimu. Sijui kauli yako ni vipi, Benson Omala hatakuwa anaenda kule upande wa Algeria, na Benson Omala alikuwa anasainiwa na pesa nzuri. Manake Gor Mahia walikuwa wanapata kitita cha 3 point something million, alafu pia Benson Omala alikuwa anaenda kupata 1.5 million per month, alafu anapata ile allowance ya nyumba, gari, insurance cover. Kauli yako ni vipi Benson Omala hajaweza kwenda kule Algeria? Tuko hapa ndani ya PVsuals Media, iwapo unataka kupiga picha yako, iwapo uko na matanga, any event ambayo inahusiana na videography or photography, unakuja unatafuta PVsuals hapa ndani ya Kakamega. Na iwapo pia unataka kupiga simu moja kwa moja kuwasiliana na wana PVsuals, namba ndio hiyo ambayo iko hapa hivi chini. Niite Ambunya Kingsley Brian.